Kwa jina naitwa Selemani Michael Bangaiza, ni champion wa Tanzania hii. Na shughuli zangu mimi Tanzania najihusisha na ubondia, ni mwanamichezo. Maana mimi ni mkazi wa Morogoro. Babangu mzazi ni mkazi wa Morogoro. Mamangu mzazi ni Mkwele. Ila kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri sikubarikiwa kulelewa na baba, nilelewa na mama. Ingawa mama au father maisha yao ni magumu sana, na bado maisha yao magumu kwa sababu kutoka na mwanao mtoto wao sijapata mwanga wa kusema ni wapi wazangu au baba yangu apate nuru kwa wao, waliachia kwa mtoto wao baba, mtoto wao bado hajafikia mlengo wao. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani, one day Mungu atafanya kitu ambacho da sio ni kwamba hivi mtakazani. Yani ngumi kama ngumi, mimi ngumi sio mazoezi, mimi ngumi ni kipaji. Yani mazoezi inafanya kuongezea tu, lakini ngumi ni kipaji. Yani Mwenyezi Mungu ni kipaji ambacho amenigea. Yani kiufupi hizi ngumi mimi sio ni kwamba hivi bwana kiongozi, lakini bondia ambaye kanifanya mpaka mimi nimezidi kuongeza juhudi na nazidi kuongeza juhudi ni bondia fulani anatoka South Africa, anaitwa Zoran Tete. Ni bondia ambaye namkubali sana. Yani hii fani ilitoka tangia nipo shuleni. Yani tangia nipo shuleni mimi nilikuwa napenda sana ngumi, nishagombana sana na familia, nishagombana sana na wazazi. Lakini naikuwa jinsi ndio wanasubiri aone kinafuata nini kwa mtoto wao, mimi au mafanikio gani watayaona. Sababu washapiga sana kelele na hawakuamini fani kwa itanitoa nafasi fani kunipeleka nafasi fani. Lakini na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwa wakati wataamini kwa mtoto wao nilikuwa napambana kwa juhudi ili nifike malengo fulani. Historia fupi ya mchezo huu, kama unavyojua, hakuna zuri, hakuna jema lilokosa baya. Kila jema lazima liwe na baya. Kwa hiyo nimepitia challenge nyingi sana mpaka nilipofika. Nishasafiri, nishaenda Ulaya, nishaenda wapi, lakini bado sijapata mafanikio yote ambayo nenda nikafanya au nikaonekana kama Selemani nilifanya kitu mpaka leo kimekuwa kitu. Lakini sijachoka. Bado natafuta wadhamini, natafuta mapromoter waje. Na muda mwingi sana najua watu wamenimisi, sijaonekana katika nikiwa nafanya maajabu yangu na nialini, lakini natamani sana niendeleze kufanya maajabu yangu, lakini bado sijapata nafasi. Na naomba sana mapromota wakubwa kina Semunyu, mapromota wakubwa wanaonisikia au viongozi wakubwa wanaonisikia, waone bado Selemani anahitaji nafasi. Maana nilipata nafasi lakini da kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zilipotea. Hadi mwaka wa jana kama na kumbukumbu, mtangazaji nilifungiwa na Rais Mwakiembe kule nchini Australia nilipotoka, na makosa nilifanya na kindani. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kuwahi na kumshukuru waziri kwa msamaha wake kuniachia huru Selemani Bangaiza. Lakini sasa nahitaji management, yani nahitaji support nyingi nifanye makubwa. Maana mimi da kipaji sio lazima kipate management au kipate udhamini kwanza mtu kafika mbali. Pasipo hivyo kutakuwa na mtihani, maana kula yetu yenyewe shida, kula yenyewe shida. Kwa hiyo endapo ndio kwa mtu na management unafanya kitu kwa moyo mmoja. Yaani kama mimi wa Tanzania au mabondia wenzangu walionizunguka wa Tanzania, nataka niweke wazi, yaani kitu kipo wazi kabisa. Yaani kama napata management Selemani Bangaiza, nakaa chini ya management, sio mtu mzuri kabisa, sifai kabisa. Mchezo wa ngumi bwana, sisi tulikuwa tuna kikundi chetu kipindiko, mimi nasoma nipo darasa la 4, tulikuwa na kikundi chetu mtaani, tulikuwa tunaitwa Register Chama, na ndugu zangu walikuwa wanapenda sana mambo ya kupigana sana. Kwa hiyo na mimi ndio nikawa nimeingia humo, mambo ya ngumi bado kuna kikundi makareti manini, lakini da kwani nikuja kuangukia huko kwenye ngumi. Yaani lazima ufuate kitu ambacho unaona kina manufaa na kina faida kwako. Yaani mimi kaleti niona hazina manufaa na hazina faida kwangu, lakini mchezo boxing, mimi baada ya kuingia boxing nikawa bingwa, ambayo kitu ambacho ni sababu mimi nilikuwa bingwa ndani ya miaka 16. Na miaka 16 mimi ni champion wa Tanzania na miliki mkanda. Mpaka sasa hivi nina mapambano 22, nimeshinda mapambano 15 kwa knockout 5, nimepoteza mapambano 7, matatu nimepigwa Ulaya. Kwanza ninachojikubali Suleiman Bangaiza na nizamu. Na nizamu na najua nini ninafanya. Maana maisha au binadamu yes tulivyo, kuna sio kila mtu anapenda ufike malengo unataka ufike, au sio kila mtu anahitaji ufike unataka kufika. Lazima kutakuwa na mitihani na vikwazo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani, na naika imani kwa 100%, one day dunia itashangaa au Tanzania itashangaa. Sababu kuna watu wengine na hisi
hawajiamini na hawaamini kwa Selemani nafanya nini. Wengi sana sana tunafikiri Selemani msera, siwezi kufanya kitu, ni mtu ambaye nipo tu, lakini mimi mwenyewe naumia na mimi mwenyewe nafanya yangu, mimi nimetoka na mbali. Yani mimi nataka sababu kumi asijanipa faida yote, kwa sababu mimi nikakaa nikajiamini kwa mimi champion Selemani Bangaiza, labda na sina kitu chochote ambacho naweza nikakaa nikajivunia. Kwa hiyo napambana na fight niipate hayo malengo, na management kubwa kubwa zinazonisikia, naomba jamani msala kijana wenu nifanye vitu ambavyo vya kueleweka. Lakini naomba sana hata usiku viongozi wakubwa au mamoto wakubwa au viongozi ambao wanafuatilia sana michezo kindaki ndaki na moyo mmoja wa mchezo, waje kutembelea mabondia, waone maisha tunaoishi mabondia. Maana mabondia tunapata maisha ya kumkamata, kwa kumkamata unakuta mtu ana jina kubwa, ana maisha, unakuta mtu anajulikana sana, afu unakuta mafanikio, ana mafanikio yote. Lakini sasa na imani kwa waziri huyu aloingia au kwa waziri huyu aliotoka, Mwakiembe alikuwa anapambania sana mabondia tufike malengo haya, malengo fulani, lakini haikuwa nafasi yake, anaendeza na utawala huu. Lakini ameingia waziri wa michezo mwingine, namwombea Mungu, namwombea tena Mungu sana sana sana, Mungu amlinde na atufanye wana michezo tufike mbali, maana tuna hasira na uchungu. Maana mimi mpaka sasa hivi mtangazaji siwezi kukwambia moyoni sana ni kwambia kuna nini na nini, lakini da, naumia sana moyo kutokana mimi kumbe ndo maisha yangu, napambana sana ni nifikie malengo fulani, na napambana sana kutafuta umaarufu, napambania life yangu, napambania maisha ya mama yangu na mbona maisha ya baba, kutokana nikiangalia na maisha yao ni maisha mabovu. Yaani namba zangu za simu mtangazaji, mimi na simu lakini uongo zangu, nataka niongee bila mashabiki na wasikie kwa champion naishi. Simu jamani sina, champion naishi simu sina. Naishi kama mtu ambaye sieleweki katika jamii, lakini ukiangalia nimeshafanya mengi makubwa na nahitaji kufanya mengi makubwa. Sina management na sina support. Maana nikikwambia mtangazaji nimeshafanya madhara makubwa sana ndani hapa Tanzania hadi nje ya hapa Tanzania.